Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa ibada, mwezi wa kusoma Qur'an, mwezi wa swala ya tarawehe, mwezi wa kutoa sadaka, mwezi wa kuunganisha undugu, mwezi wa kufanya amali nyingi ambazo Mwenyezi Mungu atazilipa maradufu. Lakini tukumbuke ndugu zangu Waislam, kwamba kama tutafanya amali zote hizi bila kuwa na ikhlas, kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala, amali zetu zote zitakuwa hazina uzito wote mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuweke nia ndugu zangu, katika kila jambo unalolifanya weka nia ya kutafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.